Burnout zikikuja tunabidi tuite wahudumu wa saikolojia. Wanakuja wanatusaidia kimawazo, wanatuongelesha wote wauguzi na pia wagonjwa. Tushawahi kupata wagonjwa ambao wako in denial. Inabidi tuwaitie watu wa saikolojia wakuje wawaongeleshe. Na upande wa staff pia huwa tunafanyiwa, kabla tuingie katika hilo jengo kuanza huduma, lazima tupitishiwe katika kuongeleshwa na majukumu yetu yanayotukabili mbele ya kazi tunayokwenda kukabiliana nayo. Our biggest challenge right now in Kilifi is to do with enforcement. Because with time, people seem to have reverted to normalcy, despite the fact that the statistics show these numbers are still rising.